هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها بستاني. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبنزي وفاتلياجي وحلقة زيتو زانتوا. Tuko hapa katika studio zetu za Faidika na Mawaidha, na leo hii tutazungumzia adabu katika ndoa. Sheikh Hamis, ebu tueleze nini adabu katika ndoa? Bismillah, salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Adabu inatokana na neno la Kiarabu lenye maana ya mkusanyiko mtu anapoitwa katika chakula. Tunaita maduba, sehemu ambayo watu wanaitwa kwa ajili ya chakula. Lakini tunapolitumia katika masala ya adabu na akhlaki za ndoa na tabia, tunakusudia ni kila ambacho kinasifiwa katika akwali na katika vitendo. Yaani kauli ambazo atazitoa bwana harusi au bibi harusi, mme au mke katika ndoa, na vitendo ambavyo vinafanyika kutoka kwa mme kuelekea kwa mke au kutoka kwa mke kuelekea kwa mme katika ndoa, katika yale ambayo yanapelekea ima kudumu kwa ndoa yao au kuharibika kwa ndoa yao. Na katika Qur'ani tukufu bila shaka zimekuja jumla ya aya ambazo zinatutaka sisi tuseme maneno yaliyokuwa mazuri. Waqulu linnasi husna, semeni kuambia watu maneno yaliyokuwa mazuri. Wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hamtamki neno isipokuwa kuna mlinzi anayekuwa analitazama. Lakini pia kuna yale ambayo yanatakikana mtu atazame katika afal, katika vitendo. Fahamwe, yote haya yanaingia katika itwari ya adabu katika ndoa. Kwa maana katika halaka hizi tutajaribu kutazama yale vitendo na maneno ambayo yataleta furaha au yanaweza yakapelekea kuharibu mambo katika ndoa. Barakallahu fik. Shukran, barakallahu fik. Asante. Ya ummu abnai wa rawdatu muhjati wa shariki fi al-farh wal-ahzan.